So umetuleta kwa mbuzi zako? Sasa tumekuja kwa mbuzi. Ndio. Ndio wako hapa. Mbuzi zitakoje kwa hapa? Okay, sawa, karibuni. Ndio mbuzi yenye niko nao hapa. Ndio. Ni wale mbuzi wa kukamua. Huyu mbuzi wa maziwa. Huyu ni mbuzi wa maziwa. Kwa siku ndio akizaa ndio kwenye anatoanga maziwa anatoanga lita 2 kwa siku. Ndio. Unamkamua asubuhi. Asubuhi anatoa maziwa inatoshana aje? Unamkamua lita 1. Jioni lita 1. Jioni lita 1. Haya, huyu mbuzi akizaa anatoanga kama ndama wangapi? Anatoanga ndama 2. Huyu ni mmoja. Huyo mwenye ajipika. Na anazaanga 2, huyu alikuwa mmoja wake. Ndio. Huyu alikuwa 2, mmoja nimeuza. Mmoja umeuza. Haya, ukiuza ndama mmoja wake unauza kama pesa ngapi? Anauzanga shilingi shilingi 15,000. Akiwa mtoto. Haya, akiwa mtoto shilingi 10,000. Kama saa hii huyu kwenye atafala ni 15,000. Haya, ni challenges gani unapata kwa hawa mbuzi wa nini? Mbuzi magonjwa yenyewe na wakikanga, si kama mbuzi wa kawaida. Ndio. Kuna magonjwa. Tunawapatia dawa. Tunawapatia dawa. Ndio. Kama hii ni dawa gani? Hii dawa. Hebu tuone. Hapo tunawapatia dawa. Ndio. Za macho, kuna magonjwa zinapatanga, za macho, za mdomo, za mapua. Ndio. Lakini hiyo dawa ni ya kutoa infection. Ni ya kutoa infection. Haya. Sasa huyu mbuzi ukimfungia hapa hakuna siku ataitoka hapa. Hapana. Tunaweza mtoa. Ndio. Tunataka tunaweza mtoa. Lakini kwa saa hii juu yake aende. Na ukiangalia mzuri tumewachengea chini. Ndio. Hawafai kukaa chini. Kwa sababu gani hawafai kukaa chini? Wakikaa chini. Hawa sika mbuzi wale wa kawaida. Na ndio nimesema tena. Hawa si mbuzi kama wale wa kawaida. Kuweka chini kama mbuzi wa kawaida. Ndio. Kuna magonjwa mingi sana. Wanatoa hapo chini. Na ndio sasa tunawachengea hapo hivi juu. Ndio. Hawafanani na hao wengine. Haya, hawa mbuzi umekaa nao hapa kwa muda gani? Hawa mbuzi. Ndio. Huyu ni yeye mama yao. Ndio. Huyu ndiye nililetanga hapa akiwa wa kwanza. Na ndiye amezaa akazaa huyu akazaa mpaka ule. Nimekaa na yeye kwa miaka 5 sasa. Kwa miaka 5. Kuna kitu inaitwa inbreeding. Unapata huyu mama ndio amezaa watoto. Hiyo sijaijaribu. Kama huyu mama ndio siwezi mpatia wewe ndugu yake na huyu ndugu yake. Yani ni mtoto wake. Sasa siwezi mpatia wale. Kwa sababu hata jinye mnaelewa. Hatuwezi fanya hivyo juu ya mambo mingi sana. Haya, sasa nikuulize swali lingine. Kuna maziwa. Umesema inatoa lita 1 asubuhi, lita 1 jioni. Hii maziwa ni yako unatumia hapa ama bado hiyo maziwa ama unauza? Inatumika huku. Ndio. Na kuuza auzi? Auzi yote unakunywa hapa. Kuna chakula, malisho ya kulisha hii mbuzi. Ndio tunatumia kama hii. Ndio. Hii ni mabaki ya mahindi. Ndio tunakatakatia. Tunawapea. Mahindi tu peke yake ndio unapea. Kuna wakati unapata kuna msimu kwa sababu kaangalia kuna vitu vingine watu kaangalia hapa na ndio bado natumia kwa hii ni nini unaipea? Hii ni mahindi yenye nimesiaga. Mahindi yenye umesiaga hiyo nini? Hiyo mabaki ya waste. Nishatoa unga. Hii ndio yenye mabaki. Hakuna kitu kingine unapea hizi mbuzi kama dhara. Kuna watu unapata wanapea dhara. Ukiangalia shamba yani huko kwenye tumetoka umeona neti yote. So kuna changamoto gani unapata katika mbuzi? Changamoto nyingi sana hii mbuzi. Ndio. Ni chakula. Chakula inakusumbua? Chakula ndio. Haya, kuna watu unapata wanatumia chafu kata kulisha mbuzi. Kwangu mimi natumia panga. Natumia panga. Nakatakata. Nakatakata nitakuonyesha. Hii kwangu sina hiyo shafkata. Ndio. Mimi nafanyaga hivi. Kuweka bunia. Kuweka bunia. Nakatakata. Katakata tu. Unakatakata hivyo. Nakatakata hivi. Ndio. Nawapatia.
wanachukua. Ndio. Ndio na wapi? Napatia. Hivyo ndivyo wanafanya. Sana kukula kitu yenye imekauka. Ndio maana unaona tumeweka nini kwanza ikauke. Mpaka hii ni store. Unaweza angalia hapa. Alafu tena haitakangi kuwekwa kwa nafasi kubwa. Ndio. Nakapanga nafasi ndogo. Bali mbuzi hawafai kutembea. Ndio ulikuwa unasema. Ndio. Ili waweze kuwa na maziwa mingi. Na maziwa mingi. Hiyo energy unapata, hiyo energy wana convert kuwe maziwa badala ya nini? Nimekuelewa. Nimekuelewa. So hata wanakula mpaka majani ya maembe. Nikuwapatia tu na haya, unaona kama ule ako na nini? Pembe zake ni kubwa sana. Alafu unaona nafasi ya kichwa ni ndogo. Sasa haizi jumiza hapo kwa kuingia kutoka. Tulikuwa tunataka kuhome. Lakini huyo hao vijana wenye tunapatianga kazi ya dihoni bado hajafika. Sawa. So huyo analipisha kudihon. Kudihon analipisha kama pesa ngapi kudihon mbuzi kama huyo? Mbuzi kama huyu tunampatianga shilingi 150. Haya, tunaona kama huyu mbuzi mwingine hapa ni kama oni yake ili sijui ilikuwa imekatwa ama pembe yake ile. Pembe yake ndio ilivunjika. Pia hao vijana wakikuja wakakamilisha hii kazi. Okay. Wakae kama huyu. Kwa hivyo hizi pembe pia zinamdhuru akiwa ako nazo. Na pia naona uko na kaumbwa hapa. Niko na umbwa. Umbwa wangu namuitanga Osama. Unamuita Osama? Namuitanga Osama. Hii ni umbwa, ni mongrel, ni umbwa tu ya kawaida. Hapana. Huu umbwa ni German Shepherd na Doberman. Nini? German Shepherd na Wewe. Huyu hapa. Ndio huyo. Ndio. Sama. So anakula nini huyo? Anakula chakula ya kawaida, kuku, anaendea kwa kichwa. Okay. Sama, kuja. Sama. Haya, hizi ni tunaona ni mahindi. Akaba nikisema hai kulikuwa msimu wa mahindi. Ndio. Ndio maana ni venye after harvest. Ndio. Nikaekea hizi mbuzi zangu. Kama vile mnaona hapa. Nikajiwekea hii mabaki ya mahindi. Kama hizo nipeleka miezi mbili. So unaekanga ya miezi mbili ama unaweza weka, kuna wakulima unaenda unapata mkulima anakuambia nimeweka ya mwaka mzima. Wewe unaweka tu ya miezi mbili. Ndio. Shamba kulingana na inatokana. Ndio. Haya, hizi mbuzi zako hiyo uchukua muda gani ndio izae? Ama kwa mwaka inazaa mara ngapi? Haya, mbuzi ndio kulingana na mahali umeipatia ndio inaweza zaa kwa mwaka inazaanga mara mbili. Ndio. Lakini kwa saa hii kama huyu saa hii tuna expect. Wako expectant. So anaweza zaa muda wote. Akimaliza kuzaa, unampea muda gani ndio aanze kumkamua? Para akizaa tunaanza kukamua mara hiyo. Haya, ukiangalia hapa inakaa huyu mbuzi anagwaro hapa juu. Ukimwangalia hapa kwa inama kidogo. Hapo inamgwara, hiyo au haimdhuru ama ni sawa hivyo? Okay. Kunalingana na wale mafundi walinijengea. Ndio. Lakini hiyo ni sawa. So tunaona kuna hii nini umedivide. Nimeweka hivi. Nimeweka hivi ili asitoke na huko ndani akuje achafue chakula. Na ndio maana nikafanya hivi, hata ukiangalia huko na uangalie kule ndio nimefanya. Sawa. Haya. So
Na uko na kuku pia? Niko na kuku. Ndio. Na kuku niko na wengi. Hao wengine nimewafungulia. Hao wametoka. Na kwa nini umefungia? Nimewafungia juu walikuwa wachanga. Sasa ndio nawalea. Okay. Na hizi kuku zina changamoto zozote kulea hizi kuku? Kuku. Changamoto kubwa tu ni chakula. Sasa hapa kuna kuku wangapi? Hapa niko na kuku 9. Kuku 9. 8. Ni wa 8. So unawapea chakula tu zile mabakishi ama kuna chakula unawanunulia kwa duka ndio? Nawanunulia kwa duka. Ndio. Vitu vinaitwa Haya, sawa. Na unawauza ama ni wako wa kukula? Hapana, siwauzi. Ndio. Nalea tu. Unalea? Haya. Hizi nyumba hujatueleza hizi nyumba ulichukua muda gani kujenga? Ulitumia material gani? Wewe ndio ulijijengea ama uliita fundi? Hapana, nilipatia mtu kazi. Ndio. Ni venye tu mtu anakanga pesa kidogo. Ndio. Nimeanza kutoka na huko. Nikapata mbao. Nikatumia hapa nimetumia 70,000. Haya. Asante sana wetu kwa kuja huku Kongo Farm, na tumeshukuru sana kwa kuwa nasi, na ningetaka msubscribe hapo hivyo kwa YouTube. So nataka pia yeye atasema tu asante, kutembelea shamba yetu, na umeona mambo yenye mmeona tuko nayo, na ingine inakuja. Na nataka mkuja mpaka 64 ndio muone, na nashukuru. Asanteni sana.